Shalba TV, furaha yako ndiyo fakhari yetu. Wazayana al-ardhi bil-jibali wal-anharu wal-ashjar. Wazayana al-rijali bin-nisai, wazayana al-nisai bil-rijali. Wazayana al-ayami biyawm al-jum'a. Wazayana al-shuhuri bi-shahu Ramadan. وزيان الليالي بليلة القدر أحمده سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم عباد الله أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل كما قال في كتابه العزيز الحكيم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء الشهيدة أما بعد ndugu zangu katika imani baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusitaka ziada ya rehema na amani kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah anamuuliza katika Qur'ani anamwambia ya kuwa fa kaifa idha jiina min kulli ummatin bishahid kwamba itakuwaje pindi Allah atakapoleta kutoka katika kila umma shahidi kila umma Allah alete shahidi wakuja kushuhudia matendo ya watu wake waji'na bika ala haula'i shahida na pindi utakapoletwa wewe Muhammadin juu ya watu hawa umma huu wa mtume Muhammadin utakapoletwa wewe uwe shahidi utoe ushuhuda kwa yale matendo wanayoyafanya usiku na mchana utoe ushuhuda kwa yale wanayoyapuuza katika maneno ya Qur'ani utoe ushuhuda katika maisha yao wanadamu wa Kiislamu wanavyoishi na hadi kufikwa na umauti hadi kukaa katika matumbo ya ardhi hadi kufufuliwa mpaka leo hii katika sehemu hii utakuja wewe shahidi kuja kushuhudia matendo yote itakuwaje siku hiyo siku ambayo tunaambiwa wakana yauman ala alkafirina afira siku hiyo itakuwa nzito sana kwa watu makafiri watu wakorofi watu ambao hawakumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo kwao itakuwa ni siku nzito sana kiasi ambacho mwanadamu atatokwa na jasho jasho ambalo litatiririka jasho hilo hadi kwenye magoti yake kuna wengine watatokwa na jasho jasho ambalo litatiririka hadi kwenye viuno vyao na kuna wengine jasho lao litafika hadi kwenye mashingo yao yani jasho linakutoka wewe mwilini linateremka ardhini linajaa ardhini jasho hilo linapanda juu baada ya kupanda juu linaanzia kwenye magoti yako hadi kiunoni kwako hadi shingoni kwako kuna wengine jasho litawameza kuna wengine watajikusanya na kuanza kuwakimbilia manabii mmoja baada ya mwingine katika kumshtakia ili wapate angalau nafasi ndogo ya msaada ndo anaambiwa mtume itakuwaje siku hiyo ndugu zangu waislamu atakapokuja nabii kuwa shahidi
aje ashuhudie kiasi wanadamu wanavyoishi katika maisha ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ama hutuba wetu wa leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na haki ya mzazi, haki ambayo inatoka kwako wewe mtoto na kwenda kwa mzazi wako. Ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Afwan. Jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Na nitaomba mniazime masikio yenu ili ujumbe huu upate kuingia vizuri katika masikio yenu. Usiishie hapo hadi ufike kwenye vilindi vya nyoyo zenu. Tuseme insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani miongoni mwa aya 6236 mna aya tatu maalum ambazo mwanadamu yeyote, katika aya hizi tatu mna amri mbili. Sasa hizi amri mbili ni kwa ajili yako wewe mwanadamu. Ukifanya amri hizi lazima utafaulu. Malipo yako utakayoyapata ni kuingizwa katika pepo. Lakini ukifanya moja katika maagizo haya mawili, ukifanya moja na ukabakisha nyingine, hili limoja lilobaki linabatilika. Yani hili ambalo ulilolifanya wewe linabatilika kwa sababu ya kubakisha moja miongoni mwa hivyo vitu viwili. Jambo la kwanza, Allah anasema katika Qur'ani, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahani wa fiswaluhu fi amaini anishkuru li wa liwalidayka ilayhi al-masir. Katika aya hii kuna mambo mawili mwanadamu anatakiwa ayafanyie kazi. Jambo la kwanza, anishkuru li, kumshukuru Allah. Kisha washukuru wazazi wako wawili. Wewe ukimshukuru Allah na ukaacha kuwashukuru wazazi wako, hiyo shukurani yako kwa Allah inabatilika. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii Allah kwamba sisi tumshukuru yeye. Kwa nini? Kwa sababu amewahusia wanadamu watende wema kwa wazazi wao, wema ambao wanatakiwa wautende kwa sababu ya kule kukaa kwenu katika matumbo ya wazazi wenu. Mama yako ameshika mimba, matatizo juu ya matatizo. Mama yako ameshika mimba katika hali ya mitihani mikubwa. Mama yako ameshika mimba katika matatizo ambayo wakati mwingine alikuwa anatamani kula maharage, kwa sababu wewe upo tumboni, mama yako alikuwa akila maharage moyo unawaka moto kiasi ambacho anatamani alale kiwanjani kwa ajili ya ule moyo unavyowaka moto. Mama yako wewe alikuweka tumboni wakati ambapo wanawake wenzake wanashughulika kufanya kadha wa kadha katika shughuli za kimaisha, mama yako alishindwa kukaa katika vikao vya wanawake wenzake kwa sababu kila mara anahisi kichefuchefu, kila mara anatamani kutapika, anaona kukaa na wenzake ni kero, anakaa nyumbani, anajizuia kutoka kwa sababu wewe upo tumboni. Allah anasema walikaa, yani wazazi wenu wamechukua, mama yako wamechukua mimba katika hali ya matatizo juu ya matatizo. Wa fiswaluhu fi amaini, na akakuweka kifuani kwa miaka miwili. Kuna watu hapa wamenyonya kwenye vifua vya wazazi wao kwa muda wa miaka miwili, na wako wengine mwaka mmoja na nusu, na wako wengine mwaka na miezi kadhaa. Lakini Allah anasema wa fiswaluhu fi amaini, mama yako amekuweka kifuani kwa muda wa miaka miwili, akila pilipili,
Allah anabadilisha pilipili katika maziwa yake inakuwa vitamin. Pilipili hiyo inakuja kwenye kifua, wewe unanyonya maziwa matamu, unakaa kifuani. Allah anasema anishkuru li, nishkuruni mimi Allah kwa kujialia wewe upatikane kupitia mbegu ya baba yako kuingia katika mitulinga ya mama yako. Sasa nishukuru mimi Allah waliwalidaiki, na uwashukuru wazazi wako wawili. Ukimshukuru Allah na ukaacha kuwashukuru wazazi wako kwa yote waliyokufanyia, wallahi shukrani yako hiyo kwa Allah ni batil, inabatulika na haitokusaidia chochote. Jambo la pili ambalo Allah anasisitiza, aya moja inachukua vitu viwili katika aya tatu. Jambo la pili Allah anasema aqimi salati wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Wewe ukiswali swala tano, unaswali sunna, unaswali ijumaa, lakini unao uwezo wa kutoa zaka unashindwa kutoa, hizi swala zako zote zinabatilika, kwa sababu unatakiwa uswali pia vile vile utoe zaka. Ikiwa unao uwezo wa kutoa zaka na ukabana mali zako ukashindwa kuzitoa, wallahi swala zako zote zinabatilika, na utakwenda kwa Allah abaa manthura, ni mtu ambaye aliyeshika mavumbe matupu. Na jambo la tatu, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mtii mtume Muhammadin. Ukimtii Allah na usipomtii mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, elewa ya kuwa tuaa yako kwa Allah ni batil, haikubaliki, kwa sababu umemtii Allah na hujamtii mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hizi ni aya tatu ambazo mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa azielewe kwamba vitu hivi vilivyoamrishwa katika aya hizi tatu ni jukumu lako kuvishika vyote na kuvifanyia kazi. Nafasi tupo, wafiswaluhu fi amaini. Mama yako amekuweka kifuani miezi tisa, kwa sababu mada yetu ni kuelezea haki ya wazazi, fadhila za wazazi ambazo wewe unatakiwa kuzirejesha. Sasa baada ya kuwa wazazi wako wameshakulea, unatakiwa urejeshe fadhila. Miongoni mwa fadhila hizi ni kuwashukuru kwanza wazazi wako wawili. Toa shukurani, mwambie baba asante, gari hili hapa chukua, ni miongoni mwa shukurani yangu baba yangu, wakati ambapo ulikuwa ukishughulika kumtafuta mama atakayeitwa mama yangu, ulipitia misukosuko, mitihani, karaha nyingi, pengine ulimtongoza mama yangu akakukatalia, ukaenda kwa shekhe kufanyia dua mpaka mama akaja kukupenda. Sasa umeshughulika vya kutosha, shukrani yangu hii baba, mama, nyumba hii hapa. Lakini wapo leo watu kwa sababu ya hanasa ya dunia amemwacha mama yake kijijini. Mama yake toka alivyomuanzishia msingi wa jengo mpaka sasa hajamaliza, yeye hapa mjini anaishi maisha ya raha, pengine hujajenga, unalipa kodi, analipa kodi ya 700,000 moja, pengine umejenga, nafasi hipo, nyumba yako ina vyumba vya kutosha, unaona dhiki kumtoa mama yako kijijini kumleta mjini kwa sababu unataka kuishi wewe na mke wako peke yenu. Rejesha shukurani kwa wazazi wako. Ndugu zangu Waislamu, jaa rajulu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, angalia namna gani mtume anavolinganisha vitu hivi. Huyu bwana anakuja kwa mtume, yastaadhanuhu fil jihad, anakuja kutaka ridhaa ya mtume aende akapigane vita, vita vya dini, kuinusuru dini ya Allah. Jihadi njia ambayo inayompelekea mtu katika shahada, shahada inayomthibitisha mtu kuingia peponi. Anakuja mbele ya Rasulullah, naomba nikapigane vipi, nikapigane vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ahai walidak, wazazi wako wewe wako hai? Yule bwana akasema naam ya Rasulullah.
wazazi wangu ni wazima, wote ni wazima. Mtume akamwambia fafihima fajahid, wewe jihadi yako nenda kawahudumia wazazi wako wawili, kama ni dini ya Allah leo iharibike kwa ajili yako wewe mtu mmoja, lakini rudi kawahudumia wazazi wako. Yani angalia namna gani mwanadamu anavotoa nafsi yake katika kufa ili akaipigania dini ya Allah. Anafika kwa mtume, nabii anamwambia hapana, wewe wazazi wako kwa kuhai, rudi kawahudumia wazazi wako. Yani ukiangalia thawabu za jihadi, nabii analinganisha kwamba kumtendea mzazi wema ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Hivyo yule bwana akanyimwa ridha ya kwenda kupigana jihadi, jamaa karudi kwenda kuwahudumia wazazi wake. Hii yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba mwanadamu anatakiwa pamoja na ijtihada anayoifanya ya kuswali, kutoa sadaka, kufanya amali za khairi, anatakiwa aelewe ya kuwa aljannatu tahta aqdamin ummahati, pepo ya Allah iko chini ya nyayo ya mama zenu. Nyenyekeeni kwenye miguu ya wazazi wenu ili mpate pepo ya Allah. Mnaswali mashallah, mnafunga mashallah, mnakwenda hija mashallah, lakini rudini kwa wazazi wenu, nyenyekeeni kwa wazazi wenu, takeni radhi kwa wazazi wenu, rejesheni fadhila kwa wazazi wenu ili mpate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe umetoka katika dini nyingine ukaingia katika Uislamu, ukawaacha wazazi wako katika mazingira ambayo ni ya ukafiri, na wewe mashallah Mwenyezi Mungu amekutia nuru ya kuona Uislamu na ukaufuata. Kuna njia nyingine ya kuwatendea wale wema, kwa sababu ukitazama asbabu nuzuli ya aya hii, kwa sababu kila aya ina sababu yake ya kuteremka, ni kisa kilichotokea baina ya Saad ibn Abi Waqas na mama yake. Saad alikuwa katika Waislamu, mama yake akapata taarifa, Saad nimepata taarifa kwa wewe umeingia katika dini ya Muhammad. Saad akamwambia naam, mimi nimeslim, nimekuwa katika Waislamu. Mama yake na Saad akamwambia wewe, kwa kuwa umeingia katika dini ya Muhammad, mimi sijaridhia, acha hiyo dini, rudi katika dini yetu ya Lata na Uza. Saad akasema hapana mama yangu, siwezi kumkufuru Muhammad, mimi nitaendelea kumfuata Muhammad. Mama yake akaweka masharti, akamwambia sawa, kwa kuwa wewe umeamua kumfuata Muhammad, mimi nitakaa pale nje uwanjani, jua yangu, mvua yangu, kiza cha kwangu hapo hapo uwanjani, sitokula chakula, sitokunywa maji, hata takfuru bi Muhammad, mpaka umkufuru mtume Muhammad. Mama akachukua msimamo huo. Siku ya kwanza Saad akamletia chakula, mama kula utakufa, akamwambia mimi wacha roho yangu itoke, lakini sitokubali kula chakula hichi mpaka wewe umkufuru Muhammad. Saad akamwambia mama yangu sikilize, japo wewe una roho moja, ungelikuwa na roho 100 alafu roho zote 100 zianze kutoka moja moja, paf roho moja inaondoka, paf roho ya pili inaondoka, paf roho ya tatu inaondoka, zote 100, siwezi kumkufuru Muhammad. Jamaa akaondoka akaenda kwa mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ummi qalat, mama yangu anasema, la ashrab sharaba wala atum taama, sitokula chakula, sitokunywa maji, hata takfuru bi Muhammad, mpaka mimi nikukufuru wewe Muhammad. Ndio mimi, ndio yeye atakula chakula na mimi naona siwezi kukufuru wewe Muhammad, nimeamua nije kwako nifanye nini. Mtume akashangaa imani ya huyu sahaba, namna ambaye anakataa kumkufuru mtume kwa sababu mama yake ameweka masharti. Mtume anaona kiasi gani mama yake ameweka masharti. Allah akateremsha aya katika Qur'an,
وَوَصَيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتُهُ أُمُّهُ وَهَنًا عَلَى وَهَنِ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِشْكُرُ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Alafu chini aya nyingine ikafuata, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuthuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi'u sabila man anaba ilayhi thumma ilayya marji'ukum fa nabiyukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu al'azim. Aya ikateremka kwamba tumemhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili wema, kwa sababu mama yake amechukua mimba kwa matatizo juu ya matatizo, na akamweka kifuani kwa muda wa miaka miwili. Nishukuruni mimi Allah na wazazi wako wawili, na nyinyi wote marejeo yenu ni kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in jahadaka, na ikiwa watakulazimisha, ala an tushrika bi, unishirikishe mimi Allah ma laysa laka bihi ilmu, jambo ambalo wewe hulijui, wanakuambia mkufuru Muhammadi au mkufuru Allah au fanya kadha, fala tutuhuma, usiwakubalie wazazi wako, usiwatii kwa jambo hilo. Jambo la Mwenyezi Mungu usiwatii. Ikiwa watakulazimisha, nenda kaibe, kataa. Wakikwambia mwanangu nenda kachukue ushirikina kwa mganga fulani, kataa. Wakikwambia mwanangu wewe usiende kuswali msikitini, kataa. Lakini wema watendee wazazi wako wawili wema, kwa sababu nyote mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtakwenda mtakwenda kuambiwa kwa kila mlichokifanya. بارك الله لي ولكم بالقران العظيم ونفعني واياكم بالايات وذكر الحكيم ونهاكم عن المعصيه فلا تعصوه اقول ما تسمعون فاستغفروا الله ان الله هو الغفور الرحيم وهو البار القريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما امره ارغام من جهد به وكفر. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد وزangu katika iman katika khutba hii ya pili siwezi kuwa mrefu sana, nafasi tupo nikukumbushana katika kurejesha fadhila kwa wazazi wako, bado nafasi ipo. Rejesha fikira zako nyuma, kabla wewe hujaitwa bwana fulani hivi leo, hujaitwa baba fulani hivi leo, ulikuwa mtoto kifuani kwa mama yako, ulikuwa mtoto unayetembelea magoti yako kwa kutambaa. Wazazi wako wamekulea, wamekufikisha katika umri uliokuwa nao hivi sasa. Jitahidi sana kurejesha fadhila kwa wazazi wako. Usidhani kwamba unaweza ukafaulu ikiwa wewe wazazi wako wanapata dhiki. Huwezi ukafaulu kama wazazi wako wanataabika. Utazunguka dunia nzima hii katika kutafuta riziki. Kama wazazi wako hawana radhi na wewe, huwezi ukafanikiwa ndugu yangu. Na katika kuwatendea wazazi wema kunakupa yani daraja kubwa sana kwa mwana wako. Kuwatendea wazazi wawili wema kunakupa nafasi kubwa sana katika pepo, kama alivyokuwa Nabii Musa alayhi salam, kana yad'u Allah azza wa jalla. Nabii Musa alikuwa akimuomba Allah, ewe Mola wangu, ya Rabbi, arni rafiqi fil janna, nionyeshe rafiki yangu katika pepo, rafiki ambaye nitakayeshirikiana naye peponi. Nataka nimuone rafiki yangu nikiwa hapa duniani kabla sijafa. Nabii Musa anamuomba Allah, Allah akamtuma Jibril kwa njia ya wahai, akaja kumwambia Musa, awwalu rajulin yamuru alayka fahuwa rafiqu fil janna, kwamba mtu yeyote atakayepita katika njia hii ndo rafiki yako atakayekupa company katika pepo. Nabii Musa akasimama yani kando ya barabara, akawa anasubiri
nani atakayepita katika njia hii wa kwanza, ambaye nimeambiwa kwamba atakayepita hapa wa kwanza ndio rafiki yangu katika pepo. Nabii Musa akawa na shauku kubwa sana, nani atakayepita? Punde kidogo akaja kijana mmoja dhalili, kijana duni, ameshika mkoba wake, anatembea kwa mguu, hana farasi. Kijana yule hana chochote anachokitegemea katika maisha ya dunia isipokuwa mkoba wake ambao huwa ana tabia ya kuushika muda wote. Nabii Musa alipomwona yule kijana akamfuata. Kijana akatembea pembeni hivyo, akaingia katika jengo fulani. Alipoingia Nabii Musa akabaki, akamwona yule kijana anatoa chakula kwenye mkoba wake, anamlisha bibi kizee, mama mzima ambaye hawezi kutembea tena, maisha yake yamekuwa ya kukaa nafasi moja kama walivyo wazazi wengine leo. Kutokana na udhaifu wa umri mrefu, mzazi anaishi ndani tu, kama atataka jua anatolewa, akitaka ndani anarudishwa, yani akijisaidia anasaidiwa pia, anaishi kwa maisha hayo. Sasa yule kijana akaanza kumlisha yule mama chakula. Alipokuwa anamlisha chakula, Nabii Musa yeye kando anatazama tu. Baada ya yule mama kula, akaona baina yao kuna mazungumzo fulani, lakini yeye Musa haelewi kinachozungumzwa hapo. Baada ya yale mazungumzo, Nabii Musa akasogea, akamvuta yule kijana, akamwambia, bwana, samahani, yule ni nani? Akasema, huyu ni mama yangu, nina kazi moja katika maisha yangu, kila siku nakwenda kumtafutia chakula mama yangu mara tatu kwa siku. Nikiamka asubuhi nakwenda kumtafutia chakula, mchana nakwenda kumtafutia chakula, usiku nakwenda kumtafutia chakula mama yangu. Huyu hapa ni mama yangu. Sasa tulikuwa tunazungumza, maana ananiombeaga dua siku zote, na mimi namwambia mama nibadilishie hii dua, yeye anakataa kubadilisha dua hii, anasema nitaendelea kukuombea dua hii hii moja tu na sitaibadilisha. Nabii Musa akamwambia, hebu niambie, ni dua gani ambayo mama yako anakuombea? Yule bwana akamwambia, mama yangu huwa ananiombea, anasema, Allahumma ij'alu ibni hadha ma Musa ibn Imran fil janna. Ananiombea, mola wangu, mjalie mwanangu huyu awe rafiki yake Musa katika pepo. Nabii Musa aliposikia kwamba huyu mama dua yake ni kumwombea kijana wake ili awe rafiki yangu katika pepo, na mimi nimetoka kumwomba Mwenyezi Mungu anionyeshe rafiki yangu wa peponi, na huyu kijana ndo mtu wa kwanza aliyepita katika njia hii, na amekwenda kwa mzazi wake kumhudumia, na dua ya mzazi wake ni kumwombea awe rafiki yangu. Nabii Musa akamwambia, abshir, ebu jibashirie, mimi ndiye Musa, mimi ndiye rafiki yako katika pepo. Kwa sasa wewe ni rafiki yangu katika dunia hii, na katika pepo utakuwa rafiki yangu. Unajua sababu nini? Sababu ya kijana kuwa rafiki yake Musa katika pepo ni kwa sababu ya chakula anachomlisha mama yake. Wangapi leo wanawanyima wazazi wao chakula? Wangapi leo wanawanyima wazazi wao mavazi? Wangapi leo wanawanyima wazazi wao makazi? Kwa sababu mke wako wewe umemtoa katika kabila fulani, mke wako hataki ushirika na jamaa ya ndugu zako, hataki yeye nyumbani kwenu muishi peke yenu tu, na wewe mwanamume mzima unakubaliana na masharti ya mke wako, anakwambia, sitaki mtu yeyote aje nyumbani, tuishi peke yetu tu, tutaishi vizuri, kama watataka msaada tutawahudumia, na wewe unakubali. Do you think? Yaani mwanamume anayekubali masharti ya mke wake, masharti ambayo yanavunja sheria ya dini, yule mwanamume ni duyuth na ni mfu, maiti. Yaani wewe ni maiti unayesubiri kuwekwa kaburini tu.
Yani mke wako anakuambia mama yako simtaki, sawa mke wangu haina shida. Where do you think? Mke wako anakuambia mama yako kadha wa kadha, wewe unakubali tu. Wewe mwanaume yani mfu, wewe ni maiti. Yani unachosubiri utatiwe sanda, utiwe jenezani, ukafukiwe udongo na unakwenda motoni. Kwa sababu wengi leo wamewadharau wazazi wao kwa sababu ya mke. Hivi wewe unadhani mama yako wewe alipokuwa kliniki anajifungua, lau kuwa angelifanya action moja tu tofauti na maelekezo ya madaktari, wewe ungelikuwa leo? Lakini leo kwa sababu unaitwa bwana fulani, umempata mke wako, umeona mama yako hana thamani tena, unaitwa bibi fulani, umempata mume wako, umemuona baba yako hana thamani tena, ndugu zako unawadharau, ndugu zako unawanyanyasa, ndugu zako unawakejeli, ndugu zako unawafanyia mauzauza, wazazi wako unawatenga, na unasema eti mama yangu ananisumbua, ametuzaa wengi lakini mimi simu muda wote tu nataka hela. Wapo hapa. Na mimi nimeshaye kuletewa hiyo kesi kwenye simu yangu hipo. Mtu ananipigia simu. Ananipigia simu WhatsApp. Nikamwambia sina muda, nitumie ujumbe. Akanitumia ujumbe akaniambia mama yangu ananisumbua. Yuko kijijini anataka kuja mjini. Anasema na mimi nataka nione mjini mwanangu. Sasa mimi naishi na mume wangu hapa. Tuna vyumba viwili tu. Namtumia hela. Baba ameuza viwanja, hataki kuja, anataka kuja mjini. Lakini mimi nakataa asije mjini. Na ananisumbua kunipigia simu, nimtumie hela. Wako vijana wa Kiislamu ambaye hawaelewi thamani ya wazazi wawili. Ndugu zangu Waislamu, wallahi namalizia kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni tukio baina ya Abi Huraira na mama yake. Siku moja Abi Huraira akawa anamlingania mama yake aje katika Uislamu. Mama, mama, njoo katika Uislamu, njoo katika Uislamu, Uislamu dini nzuri. Mama yake Abi Huraira akatoa maneno machafu kumtukana Mtume Muhammad. Abi Huraira akahuzunika, hana cha kufanya kwa mama yake, hawezi akampiga mama yake. Akaondoka huku analia, anafika kwa Mtume, ya Rasulullah, mama yangu mimi nilikuwa namlingania katika dini, mama yangu ametoa maneno machafu ambayo mimi nayachukia. Muombee mama yangu dua, muombee mama yangu dua awe katika Waislamu. Alichokizungumza ni kitu gani Mtume Muhammad? Alizungumza kalima moja tu, Allahumma ihdi ummi Abi Huraira, ewe mola wangu muongoze mama yake Abu Huraira. Abu Huraira anatoka kwa Mtume huwa mustabshira, akiwa na furaha, anakwenda nyumbani, anafungua mlango, hajaingia ndani, mama yake anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mama yake amesilimu. Abu Huraira akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Allah amekubali dua yako, mama yangu sasa hivi ni katika Waislamu. Una njia nyingi sana ya kutenda hivyo kwa mzazi wako. Hivyo ndugu yangu Muislamu, rudi, rejesha fadhila kwa wazazi wako. Maisha tuliopewa ni mafupi sana, ni mafupi sana. Uwezi ukafanikiwa bila ya kuwa na radhi ya wazazi wako. Uwezi ukaingia pepuni hata kama una sijida kubwa usoni, hata kama umekwenda hija mara kumi, hata kama umetoa mali zako zote, wewe umejenga misikiti, kama huna radhi ya mzazi wako, wallahi pepo ya Allah utaisikia hivyo hivyo tu na hauwezi ukaiona, kwa sababu Allah anataka wanadamu wanyenyekee kwa wazazi wao ili wapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
waradhiyallahuma anil khulafai rashidina minhum Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa atubu alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina irhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma nas'aluka min bahaika bi abahahu wa kullu bahaika bahiyu. Allahumma nas'aluka bahaika kullihi ya ilahi al-awwal al-akhirin ya anzizu ya ghaffar ya anzizu ya ghaffar ya anzizu ya ghaffar. Ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma alanna. La ilaha illa ghayruka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffalna ma'al abrar. Ya da'imul abadi al-muhusi bila madadi al-maula bila waladi العزيز السيد السناد الواحد الأحد الصمد الذي لم يجن يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم حفظ من جميع البلاء والقضاء ما أهلك مثل أعداء وقيد الحمراء. يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار. افتح لنا أبواب رحمتك يا الله نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى برحمتك يا رحمن الرحمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي إنكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واذكروا الله أكبر. أقيم الصلاة. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.